Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuchagua TVE. Bado tuko nawe, na sasa tuungane naye Nezia Masinde kwa habari za biashara. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Katika biashara, kukamilika kwa bandari ya nchi kavu Isaka kutachochea ukuaji wa uchumi. Asante sana Asada Nasoro na mtazamaji kwenye habari za biashara. Leo tunaeleza kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kukamilika kwa ujenzi wa bandari ya nchi kavu inayojengwa katika kata ya Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga kutachochea ukuaji wa uchumi wa taifa na kuinua kipato cha wananchi wa eneo hilo kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kibiashara. Akizungumza baada ya kukagua maeneo ya mradi huo katika ziara yake mkoani Shinyanga, Katibu Mkuu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Kenani Kihongosi, amesema uwekezaji huo ni wa kimkakati na wenye manufaa kwa kizazi cha sasa na kijacho, huku ukitarajiwa kuongeza ajira kwa vijana na kupanua wigo wa mapato ya halmashauri na taifa kwa ujumla. Uwekezaji utafaa leo kwa sisi tuliopo na vizazi vinavyokuja. Watoto wenu watakuja kuona manufaa ya uwekezaji huu ambao unafanyika hapa. Lakini jambo zuri ambalo limevutia zaidi ni kuona sasa ile movement ya mizigo inapunguzwa kidogo. Kwa sababu zamani mzigo lazima utoke Dar uende nchi husika. Sasa itachukuliwa hapa na kwenda nchi husika. Moja, ina save muda, lakini pili, inasaidia kuleta ajira kwa watu walioko hapa. Kwa upande wake, meneja wa kampuni ya GSM Ikram Saidi, ambaye ndiye mwekezaji wa bandari hiyo kavu, ameeleza kuwa ujenzi unaendelea vizuri na kwamba mradi huo utakapokamilika utawezesha usafirishaji na uhifadhi wa mizigo kwa ufanisi zaidi, hali itakayorahisisha biashara ndani na nje ya nchi. Tuna uwekezaji wa aina mbili. Tuna uwekezaji wa ICD ambayo ina maana kwamba ni upokeaji wa container ambazo zinakuwa imported kwa ajili ya kusaidia uchumi wa nchi kupanda katika ngazi mbalimbali za wafanyabiashara. Ujenzi huu wa bandari unakwenda kuongeza mizigo ambayo itakwenda kushuka hapa. Sisi kwetu ni fursa kubwa sana kwa maana ya wananchi wetu kupata ajira, kwa sababu wananchi hawa, treni ya mizigo ndio treni ambayo inakwenda kutoa fursa nyingi sana. Sambamba na ukaguzi wa mradi wa bandari ya nchi kavu, Kihongosi pia ametembelea na kukagua ujenzi wa stendi mpya ya Kahama ijulikanayo kama Mbulu. Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita ameeleza kuwa ujenzi wa stendi hiyo unaendelea kwa kasi na unatarajiwa kukamilika kwa wakati ili kuimarisha huduma za usafiri na biashara katika eneo hilo. Kisha kwamba wilaya ya Kahama inaenda kuwa makutano ya kibiashara kwa kanda hii. Tulihitaji sana stendi ya basi ya kimataifa ambayo inakwenda kuhimili ugeni kutoka mikoa ya jirani lakini pia na nchi jirani. Kama unavyotambua wazi, wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla tumekuwa tukihudumu wenzetu kutoka Rwanda, Burundi, Congo DRC, Uganda, lakini pia na wenzetu wa South Sudan. Mradi huu vizuri sana. Mradi huu kwa mujibu wa taarifa unagharimu zaidi ya bilioni 27. Na mkandarasi ameshalipwa bilioni 9 na kazi kwa 40%. Na ukiangalia kazi kwa kweli inaridhisha. Unaona kuna watu wako serious ambao wanafanya kazi hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikupongeze pamoja na mwenyekiti wa chama. Baadhi ya wananchi wa Kahama wameeleza matumaini yao kuwa kukamilika kwa miradi hiyo mikubwa itachochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo, kuongeza ajira na kupanua fursa za biashara kwa vijana na wajasiriamali wadogo. Kwa ujumla, miradi hiyo inatarajiwa kuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi katika wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa kuongeza mzunguko wa biashara na huduma za usafirishaji. Mfumo wa hifadhi kuu ya hati fungani na hisa CSDR umeweka mkazo katika matumizi ya teknolojia ili kuimarisha ukuaji wa soko la mitaji na kupanua ushiriki wa wawekezaji nchini. Idadi ya wawekezaji waliosajiliwa imefikia milioni 2.1 mwishoni mwa mwaka jana kutoka milioni 1.0 waliokuwepo tangu kuanzishwa kwa soko hadi mwaka 2024, hatua inayoonyesha kuimarika kwa imani na mwitikio wa wananchi katika uwekezaji. Mtendaji mkuu wa CSDR Benito Kiando amesema ongezeko hilo linaashiria hatua mpya inayohitaji mifumo imara, salama
na yenye ufanisi wa kidijitali ili kuendeleza kasi ya ukuaji. Akizungumza katika jukwaa la wawekezaji la CSDR 2026 lililobeba kauli mbiu ya Shipping the Future Mission Possible with Digital Investment, amesema taasisi hiyo inalenga kutumia teknolojia kuongeza uwakilishi na wawekezaji binafsi katika masoko ya hisa na hati fungani pamoja na kuimarisha mifumo kukidhi ongezeko la wateja. Takwimu za karibuni zinaonyesha kuwa thamani ya hisa zilizouzwa hadi mwisho wa Februari mwaka huu umefikia shilingi bilioni 400 ikilinganishwa na shilingi milioni 600 kwa mwaka uliopita, ishara ya kuongezeka kwa ukwasi na uhai wa soko. Wachambuzi wamesema ukuaji huo unatokana na kampeni za elimu ya fedha na kuongezeka kwa uelewa wa fursa za uwekezaji katika hisa na dhamana za serikali. Tulikuwa tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha mifumo yetu ili iweze kuhimili ongezeko la wawekezaji ambao wameonekana kuja miaka hii ya karibuni katika soko la hisa. Lakini pia ukiangalia matumizi ya teknolojia, uboreshaji wa mifumo, limekuja swala lingine ambapo limekuwa ni la muhimu na limeongelewa kwa undani, ni namna ambavyo tunaweza kuboresha utoaji wa elimu. Na elimu imekuwa ikitolewa, bahati nzuri ni kwamba sokoni wapo ambao ni waelimishaji wa elimu fedha, tunaita certified financial educators, wameonekana kuwa wameleta hamasa kubwa, wameleta elimu nzuri. Kwa upande wake mwezeshaji wa elimu ya fedha Edmund Munyangi amesema bado kuna haja ya kuongeza juhudi za kuelimisha umma ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi, akibainisha kuwa idadi ya sasa bado ni ndogo kulinganisha na idadi ya watu nchini, huku mshauri wa biashara na uwekezaji Emilian Busara amesema kuweka mazingira rafiki kwa Watanzania wanaoishi nje ya nchi kunaweza kuongeza mtiririko na mitaji na kuchochea ukuaji wa uchumi. Kuna ongezeko kubwa sana la wawekezaji, ingawa ukiangalia na population ya nchi, idadi ya watu nchini, utaona kweli kiwango ni kidogo. Kwa hiyo tufanyeje ili kiweze hichi kiwango kuongezeka? Cha kwanza ni elimu ya fedha. Ndio maana BOT na CMSA na TIRA na wengine walikuja na program ya Certified Financial Educators, ambao ni mmoja wa financial educators, ili kuweza kupeleka elimu kwa watu wengi zaidi. Lakini pia masuala ya elimu ya fedha yanaingia pia kwenye mitaala, ili wanafunzi hata wanavyokuwa wako shule, kuanzia shule ya msingi mpaka chuo, waweze kupata hii elimu ya fedha. Watanzania wanaoishi nje ya nchi wana uwezo mkubwa sana wa kifedha. Tukiweza kupata zile pesa zao zikaja kuingizwa ndani ya nchi, itasababisha mambo yafuatayo. Kwanza, itaongeza mtaji ndani ya nchi wa kufanya shughuli za uzalishaji na uwekezaji. Lakini pili, wao wenyewe watapata faida kubwa, kwa sababu nchi yetu faida inayotoka kwenye masoko ya hisa ni kubwa ukilinganisha na faida ambayo wanaweza kaipata katika nje ya nchi. Sasa nini kifanyike? Cha kwanza, Watanzania wanaoishi nje ya nchi wahakikishe wana NIDA. Ukiwa na NIDA ni rahisi kusajili na kununua hisa, vipande, hati fungani. Cha pili, wahakikishe wana namba ya simu ya mtandao wa Tanzania. Ukiwa nayo ile, hata ukiwa nje ya nchi unaweza kujisajili, unaweza kununua kwa uhuru. Na taasisi za kifedha nchini zimetakiwa kuendelea kutoa elimu pamoja na kuweka mazingira yatakayohamasisha Watanzania kuachana na mazoea ya kuweka fedha majumbani na badala yake kuziweka benki pamoja na maeneo yenye tija ili kuendelea kukuza uchumi. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Vimba na 13.5 kutoka Access Benki Tanzania, ambapo akizungumza mkuu wa kitengo cha bidhaa wa benki hiyo Valence Luteganya amesema wao kama wadau wa sekta ya fedha wana wajibu wa kuendelea kubuni na kuja na bidhaa zitakazowafanya Watanzania kutumia njia rasmi za kutunza amana zao badala ya kuweka nyumbani, hali itakayowanufaisha wao na sekta ya benki kwa ujumla. Hii ni kampeni ambayo lengo lake kubwa ni kukusanya amana kwa ajili ya kukuza benki yetu, na amana ambayo tunaizingatia hapa ni akaunti za muda maalum, na tutakuwa tunatoa riba ya hadi 13.5. Kama ambavyo mnaona tumesema hadi 13.5 kwa sababu kuna range ya hizi pricing. Kwa hiyo kwa upande wa kampeni yetu, mtu atakayewekeza kuanzia shilingi milioni 50 kwa kipindi cha miaka miwili ataweza kujipatia 13.5 kwa mwaka kama riba ambayo itaingia kwenye akaunti yake
kwa vipindi ambavyo tutakubaliana. Inaweza ikawa ni monthly, ikawa ni quarterly, ikawa ni kila baada ya mwaka akachukua riba yake. Hizo zote ni option ambazo zipo. Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa Access Bank Tanzania Hassan Abdullahi amesema hatua yao ya kuja na kampeni hiyo itasaidia kutoa riba ya faida hadi 13.5% kwa mteja atakayewekeza kupitia akaunti ya Access, lengo likiwa ni kuendelea kuhamasisha watu kuweka amana benki. Nao baadhi ya viongozi wa idara mbalimbali katika benki hiyo wamesema kampeni hiyo itawasaidia wajasiriamali wadogo pamoja na wafanyabiashara, kwa kuwa riba hiyo haina benki nyingine sokoni inayotoa faida kama hiyo kwa mtu anayewekeza benki. Asante sana mtazamaji na Saada Nasoro, hayo ndio yaliyojiri kwenye habari za biashara kwa siku ya leo.